na kuomba. Shosti, mbona pa ofisini watu wanatuweka tuweka hivi? Nini kinaendelea? Kwani unajua uongozi hapa ofisini umebadilika na watu wasiokidhi mahitaji ya ofisi pia wamebadilishwa. Na pia Madam Wallis ashatoa maagizo kwa watu wapunguzwe ili kukidhi mahitaji ya ofisi. Kumbe. I know, upo katika listi ya watu watakapunguzwa. Ushindwe. Nakutania, najua iwezekana. Masiala hayo. Naanzaje kwanza kwa mfano? Nakoma hapa hapa dada. Wewe tena? Jamani, kuna vitu vingi vinafurahisha tu. Unafurahi watu kupunguzwa, unafurahi. Sasa mimi nifanyeje? Unatoa tu mara huyo yupo, mara mwingine yupo. Sielewi. Inabidi jiame nijiulize kwanza inakuwaje. Haya, kazi yetu si kuangalia na kuja kufanya kazi. Na tuna kingia. Tafanya hiyo. Aya. Steve. Unasoma. Unaandika mpaka jioni hii jamani. Kama uko chuo. Hapana. Nasoma taratibu za kazi yangu mpya ili niboreshe pale nilipopakuta. Wewe tena nakujua. Kishafika katika masuala ya kazi unakuwa na wasiwasi. Punguza wasiwasi, kila kitu kitakuwa sawa mume wangu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Lazima niwe na wasiwasi. Kwani kampuni unajua ni kubwa. Sitaki nipoteze. Na hii ndio njia pekee ya kubadilisha maisha yetu. Steve, mimi nimeridhika na yale ambayo tunayo humu. Na nakuomba mume wangu, usijiumize kwa ajili yetu. Tafadhali. Nimeumba mwanaume. Sifa kuu ya mwanaume ni kumpambania yule mpendaye. Mimi nakupenda ni wewe. Asante. Nakupenda. Najua. Alafu. Suzi yuko wapi? Suzi yuko kazini. Mbona siku hizi simuelewi? Umuelewi vipi tena? Yaani simuoni kuja kunigongea kuchukua hela asubuhi na anamuona tu anapendeza pendeza. Punguza wivu, huyu ni dada yako. Alafu isitoshe sasa hivi Suzi ana kazi. Kuna ule mshahara ambao anakuwa analipwa. Anakuwa anatumia katika matumizi yake mengine. Nitetea nene tu. Na hasa simuelewi kabisa. Sasa ikatoka kipindi hapa kaita kitumbo tumbo chake hapa na kutimua yeye na wewe. Unajua pa mlizi mkuu ni wewe. Steve. Suzi ameshakuwa. Na ukisema swala kwamba akileta kitumbo, mimi naona ni jambo la heri. Ni muda gani mpaka sasa hivi mimi na wewe tumehangaika?
na Mungu bado hajatujalia. Kwa hiyo unaona nini itakuwa ni kama ni Mungu pia ni baraka ya Mungu ametupatia. Sioni kama ni jambo baya kwanza. Mungu bwana anatamini. Mungu kwa tunakutana. Ah, sipo huko kabisa. Spendi utani wako. Sasa hapo umependeza. Sana. Asante sana mke wangu. Basi nimefurahi sana. Acha ni kazini sasa. Sawa, lakini baadaye nitaenda hospitali. Oh. Sawa, safari njema. Haya. Safari njema. Na wewe mbona hapo? Haya. Hapo. Hivi, ulisema kwa watu wa mpunguzo ofisini kutokana na bajeti ya ofisi ya iko sawa. Ndiyo. Pole nisikia Saju ameandika barua ya kuacha kazi mwenyewe. Sijui chochote kuhusu hili. Debora. Kweli si lolote. Sasa ngoja nikwambie. Nasikia Saju kaacha kazi kutokana na ugomvi wake kati yake na boss David. Wanagombania mwanamke. Yajayo kwenye shilingi. Naahidi sitokuangusha. Nyie wote wawili mtakuwa mnaripoti kutoka kwangu. Na sio kwa mtu mwingine yoyote yule. Kama unaona ujisikii vizuri, ni bora hata ukaenda nyumbani ukapumzike. Hivi vipimbi viwili. Ah, ndio mmefanya mchezo mzima huu. Wewe ndio umeposti zile habari kuhusu Red. Ndio. Yaani hata mimi nikiona kuangalia maiko hivi, yaani nikikumbuka toka umevamiwa umegongwa mangumi. Yaani kwamba kile unachokiongea waga najisi kama niko ndotoni hivi. Hivi, ulisema kwa watu wa mpunguzo ofisini kutokana na bajeti ya ofisi ya iko sawa. Ndiyo. Pole nisikia Saju ameandika barua ya kuacha kazi mwenyewe. Sijui chochote kuhusu hili. Debora. Kweli si lolote. Sasa ngoja nikwambie. Nasikia Saju kaacha kazi kutokana na ugomvi wake kati yake na boss David. Wanagombania mwanamke. Tena boss David anatumia pesa zake kumchukua mwanamke wa Saju. Wewe. Mbona boss David yuko hivyo? Ha? Hivi tenge amerudi ujamuona kubadilika badilika hivi? Mimi sijaona. Umeliona sana. Ila wanifanya kama ulijui. Misi jana kitu. Sawa. Ujaona kitu. Mama sijui. Junior. Huyu ni mfanyakazi mpya. Anaitwa Steven Mkwasu. Aliyechukua nafasi ya Saju.
Mr. Steven Mkwasu. Huyu ni Mr. Junior, ndio bosi wako katika kitengo hiki, kwa hiyo masuala yote utawajibika kwake. Sawa? Yes. Mr. Mkwasu, karibu. Thanks. Mr. Mkwasu, sehemu ambao ulipo, kuna mtu alikuwepo, japo alikuwa ni jeuri sana, asijua majukumu yake. Kama na wewe utafuata mwenendo huo, basi ukaujue utapoteza kazi mapema. Nadhani umenielewa. Okay. Mimi sina kingine cha kuongezea. Utampa maelekezo yote. Wema binti yangu, unakumbuka mara ya mwisho nilikuwa na wewe mgahawani na Alice alikuja? Ndio ilikuwa siku ya mwisho babako kufukuzwa kazi. Katika enzi za usichana wangu sijai kupata binti wa tajiri mwenye moyo kama Alice. Tulisaidiana katika shida na raha. Lakini mwisho wa siku, mtoto wa mbwa ni mbwa tu. Kosa langu moja tu lilisababisha Alsi atake hata nife bila kunisaidia chochote. Najua mwanangu hisia za mapenzi zilizoko juu yako. Nacho kuomba binti yangu, naomba ujaribu kujikontrol kuzuia hisia zako. Kwa sasa hivi Davde ataonesha kama anakupenda. Lakini kumbuka kwamba Davde ni mtoto wa kitajiri. Mama, najua kila siku wazazi wangu mnanisema kuhusu David. Lakini kiukweli moyo wangu mi upo kwa David mama. Na haupo kwa mtu mwingine yoyote. Kwa sasa Davde ataonekana kama anakupenda. Lakini yule ni mtoto wa kitajiri. Ipo siku atakugeuka tu. Kiukweli mama, hata mimi hiyo hali siipendi wazazi wangu. Najitahidi kila siku kuitoa lakini nashindwa. Na moyo wangu upo kwa David mama. Wema binti yangu, bado hujaona wanaume wengi. Ndio maana unaona Davde ndio mwanamume wa pekee kwako. Mama, mimi mwenyewe sipendi wazazi wangu mnavyonisema kuhusu David. Najitahidi kuzuia hisia zangu lakini nashindwa mama. Moyo wangu upo kwa David na sidhani kama nitakuja kuliweza hili. Si unajua mama anavyokupenda. Siku zote anasema wewe ni jasiri. Si ndio hivyo? Steve, hii ndio ofisi yako. Nadhani umeyasikia maneno ya bosi wako. Niache kule kule ofisini kwake. Yeye ni mtu aliyewekwa tu hapa na mama yake kazini. Lakini hana ujuzi wala uzoefu wa hizi kazi. Kwa sababu mama yake ni mmoja wa wamiliki wa hii kampuni. Ila yeye hana ujuzi wala uzoefu wa hizi kazi. Na kushauri msikilize. Ila yachekeche maneno yake akilini mwako ili uweze kufanya kazi. Ah,
Mr. Kitenge, mimi nakuelewa sana. Na ahidi, sitokuangusha. Wala usihofu kwa hiyo. Asante. Nashukuru nimekuelewa. Oh, be as not. Ambe. Oh, mwanzako yuko wapi? Ameenda lunch. Oh. Maana nilitaka kuongea pamoja na mwanzako ila utamfikishia taarifa kwa niaba. Sawa. Ipo hivi. Nyote wote wawili mtakuwa mnaripoti kutoka kwangu. Na sio kwa mtu mwingine yoyote yule. Sawa. Na kingine, kama utasikia taarifa yoyote ile kutoka kwa wafanyakazi wenzako, huenda wananiponda, huenda wanaenda kinyume na matakwa yangu, usisite kuniletea ripoti. Sawa boss. Okay. Oh, ulisema unaenda lunch? Yeah. Sawa, unaweza ukaenda ila mimi natoka muda so mrefu. Sawa. Natumaini nikirudi nitapata full information. Sawa boss, nimekuelewa. Okay. Unaweza ukaenda. Sawa, asante boss. Sawa. You're welcome. Asante. Sasa sawa. Sawa. Oya. Nisikize ngombe kitu kimoja. Kama unaona unajisikii vizuri, ni bora hata ukaenda nyumbani ukapumzike. Sasa kuna nyumbani wakati sija hata kichwa kimoja. Takula nini mimi na wewe? Yaani. Poa vipi bwana? Good. Kama kawaida? Kama kawa, mambo vipi? Fresh bwana. Oya, dude. Vipi? Yeye hapa kitu kinachonani hapa muda wote nakaa namwambia aende nyumbani. Kwa sababu yeye anaonekana anaumwa. Lakini hapa nimejaribu kumshauri aende nyumbani, hataki kabisa swala hilo kumsikia. Huyu anaja kwenda nyumbani. Anapaswa sasa hivi ajiandae kumpeleka hospitalini. Sanya sikia wanangu. Mimi najisikia vibaya tu. Kila panaji nitakuwa sawa. Acheni nitafute pesa. Usione kama shilingi ina thamani sana kwa afya. Na mimi sibembelezi. Nyanyuka, jiandae, uende hospitali. Sawa. Alafu kitu kingine, umesikia? Pesa zinatafutwa. Lakini afya yako ni muhimu sana. Sawa. Kajiandae, twende hospitali. Poa. Inaweza fichua hata siri na kuficha siri. Hey yeah, ina majina mengi. Shilingi, shilingi. Inaweza fichua hata siri na kuficha siri. Hey yeah, ina majina mengi. Shilingi, shilingi. Mshiba mwenye. Kwanza hujaniambia kazini ilikuwaje? Maana leo unajua ndio siku yako ya kwanza kazini. Ah, hakuwa mambo yameenda vizuri tu. Hakukuwa na mambo mengi. Wakanitambulisha kwa bosi wangu, wakakabidhi na ofisi. Yaani
hapakuwa vizuri kabisa. Kera,